naitwa Rua Kiboni, nimetoka Kaya Fungo, niko katika chama cha Kafulani Women Organization. Alipofariki huyu bwanangu, nilikuwa na changamoto kubwa sana kuhusu watoto wangu, maana niliwachwa na watoto wadogo. Huyo wa mwisho alikuwa na miaka 8. Nilipojiunga na hiki chama cha Joyful Women Organization, kimenipatia hatua sana. Tulikuwa tunacheza vyama tu vya kawaida, kuchukua mikopo midogo midogo na kuregesha, na nikawa na biashara yangu ya kuuza nguo. Lakini nilipojiunga na hiki chama cha Joyful Women Organization, nikatoka kile chama kidogo. Nilipoingia mara ya kwanza nikachukua loni, nikajenga nyumba yangu. Mara ya pili nikachukua loni, nikanunua vyombo vyangu vya muziki. Vyombo vyenyewe ni kama microphone, speaker, mic wireless na vinginevyo. Niliponunua hivi vyombo hivi ni vya biashara, vinatoka vikiniletea mapato. Ikifika mwezi wa 12 huwa vinatoka zaidi ya muda mwingine. Hata ninaweza kusema hivi vyombo vyangu na vipumzike kwa sababu vinatoka mara nyingi sana. Na nilipojiunga na hiki chama cha Women Joyful Organization, kimenipatia hatua kupitia pesa ambazo nakodisha kutokana na hivi vyombo vyangu vya muziki. Nilifungua akaunti na save polepole, ili nikifikisha ule wakati wangu niliosema kwa nitaenda chukua hizo pesa na ninunue ploti na nijenge nyumba ya kupangisha. Hata hawa ambao tunacheza sote katika chama hiki, ninawaomba wawe wakisevu pesa nyingi ili wakaweze kupata mkopo mkubwa. Na hawa ambao hawajajiunga, tafadhali ninawaambia waingie katika chama hiki cha Joyful Women Organization. Ni kizuri na kina mapato mazuri na kina manufaa mazuri sana. Ambaye hajaingia yuko wapi? Naomba aingie apate manufaa mazuri.